unastahili unastahili kuwa kuwa unastahili Bwana wa mabwana unastahili kuwa Haleluya. Haleluya. Nilituma ujumbe siku ya leo, tuliitafuta kwa makini, nikasema ya kwamba tutaongea kwa nini Mungu amekuumba. Tunaenda kwa ujumbe wetu. Kwa nini Mungu amekuumba? Kwa sababu ndani ya uumbaji tulituma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Ni nani anaweza tusomea kwa Kiswahili kizuri kwa haraka? Mwanzo mstari wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 26. Tusome katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya kwanza 26, Biblia inasema Mungu akaona ya kuwa ni vyema mtu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa inchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya inchi. Haleluya. Ningependa kila mtu ndani ya ukumbi huu wa hekalu siku ya leo ajue ni kwa nini ameumbwa. Kwa sababu kila kitu ambacho unakiona mbele ya uso wako kuanzia sasa, ujue ya kwamba kimefanywa kwa sababu fulani. Haleluya. Nasema ya kwamba hii microphone ilifanyiwa ili iwe inatusaidia kupaza sauti. Haleluya. Nguo ambazo nimevaa zimefanyiwa ili nivae na niviche uchi wangu. Haleluya. Nasema ya kwamba hii carpet aliyeifanya alifanya kwa makusudi ya kwamba tukikanyaga tujisikie poa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu na yeye akakaa akasema ya kwamba nimeumba vya kutosha. Lakini acheni tuumbe mtu kwa mfano wetu. Biblia inasema, akasema, kwa nini tutamuumba kwa mfano wetu? Kwa lengo gani? Kwa makusudi gani? Haleluya. Biblia sasa ikajibu kwa mstari ambao amesoma ya kwamba ili mwanadamu awe mtawala. Tukisema mtawala ina maana awe kiongozi, awe mwakilishi wa Mungu katika ulimwengu. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa na nia moja peke yake, kutawala ulimwengu kupitia wanaye. Haleluya. Haleluya. Sijasikia amen kule nyuma ambaye iko na simu afunge. Katika ukumbi wa Bwana mimi sitani. Na kama una uwezo toka na simu yako. Lazima usikie maneno ya Mungu.
Nenda kwa choo utumie simu yako na baadaye utarudi ndani ya ukumbi wa hekalu la Mungu. Amen. Naongea kwa ujasiri ambaye roho amewekwa ndani yangu. Nitakwenda kuongea kwa ujasiri. Siogopi shetani kwa sababu Bwana alimchukua akamngongomea pale msalabani. Funga simu yako, narudia mara tena. Na mashemashi wa Mungu ataanza kuinuka. Ukiwasha simu yako wanakutoa kwanza nje, utengeneze WhatsApp yako vizuri ndio utaingia. Mungu akasema, wewe dada nakuumba vizuri na unapendeza namna hiyo, kwa kusudi moja, uwe mwakilishi wangu katika udongo, katika ulimwengu. Kwa sababu nia yangu mimi Mungu, nataka mapenzi yangu iwe inafanyika hapa duniani kama vile uko mbinguni. Na ndio maana unakuta wakati Yesu wanafunzi walimwambia, "Ee Bwana tuombe namna gani?" Akawaambia, "Hakuna ombi nyingine ambayo mtaomba, ni kuomba tu mapenzi ya Mungu iwe inafanyika hapa duniani kama vile mbinguni." Apigiwe makofi ya dunia. Nimeumbwa ili niwe mwakilishi wa Mungu katika ulimwengu. Nimeumbwa ili niwe kiongozi ambao nitatawala ulimwengu. Wanyama wale ambao mnasema simba nimewekwa juu yangu, samaki wa baharini nimewekwa juu yao, na wale wengine wa ndege wa angani nimewekwa juu yao. Mimi niwe mtawala. Ambia jirani yako ya kwamba mimi ni mtawala. Sio kwa mapenzi yangu, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba mimi ni mtawala, nimechaguliwa. Hivi unaona na sura yangu hii, mimi sio kopi, mimi ni sijasikia. Nasema mimi sio kopi, kwa vile unaniona napendeza na depanye yangu, mimi ni originale. Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hilo ndio kusudi la Mungu. Akachukua huyo mwanadamu ambaye amemuumba, akamweka katika shamba, tunasema shamba la Edeni, ili awe mmiliki, ili awe kiongozi ambaye atawakilisha Mungu katika utukufu wa Edeni. Kukatokea kitu kimoja, akatoka ndani ya wazo la Mungu. Ina maana alihama katika ukoloni wa Mungu, akasaliti Mungu. Mungu akamwambia, kwa hivyo umekataa kunisikia, umetoka ndani ya malengo yangu. Kwa hiyo basi, Biblia yangu inaniambia ndio wakati Adam aliondolewa katika shamba la Edeni, akatolewa nje ndani ya shamba la Edeni. Bwana akaweka upango wa makerubi, akaweka upango wa moto ili asiingie. Haleluya. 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 Naenda narukaruka, uanze kujielewa kwa sababu tuko na muda mdogo. Naruka namna hii. Ndio wakati akaambia shetani, sikiliza vizuri. Umetumia huyu mwanamke mrembo Eva kwa sababu uharibu makusudi yangu. Umefanya mwanamke adanganye Adam ambaye ni kijana wangu wa promise, ambaye ni kijana nilitaka nifanye naye kazi. Kwa hiyo umepitia mwanamke ili udanganye kijana wangu. Sasa sikia, hii ndo Noeli. Sasa naongelea Noeli. Haleluya. Naenda narukaruka uanze kusikia, ndo maana nilisema uzime simu yako. Akasema hivi, kupitia huyu mwanamke ambaye tunaita mwanamke, mwanamke huyu atakwenda kumzaa mtoto, na huyo mtoto nitampa uwezo wa kukukanyaga kichwa, na huyo mtoto ndio Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Yesu alizaliwa tangu agano la kale. Tunaenda katika ulimwengu wa kiroho. Fungua akili yako, uanze kuvuta, uanze kuweka mwili chini na uingie katika ulimwengu wa kiroho. Yesu alizaliwa tangu
agano la kale. Siku hiyo Mungu akamwambia mwanamke ya kwamba nitakutumia wewe, utakwenda kuzaa mtoto, na huyo mtoto nitampa uwezo wa kukanyaga kichwa chako wewe shetani. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mpaka leo mnasikia Yesu mwana wa Maria, kama mwanamke ana mtoto mmoja tu duniani ni Yesu Kristo. Haleluya. Mwanamke amezaa mtoto mmoja duniani. Nifungie mlango. Nasema ya kwamba mwanamke, nisikilize vizuri, nasema hivi, mwanamke ameshazaa mtoto mmoja tu duniani ambaye anaitwa Yesu Kristo. Acha nikufungulie upate kuelewa vizuri. Haleluya. Acha nifungue, sipendi kukuacha kwa wasiwasi. Ndio maana nimelipa nauli yangu Columbus mpaka hapa. Haleluya. Lazima nitoe wasiwasi ndani yako, ujue Mungu ni nani. Akasema hivi, sikia sasa. Mimi niko Mubembe, watoto wote ambao niko nazaa ni Wabembe kwa sababu mimi mwanaume ni Mubembe. Haleluya. Acha niweke namna hii. Wewe ukiwa Murega, ukioa Mubembe, watoto wote mtazao watakuwa Wabembe kwa sababu wewe ni nani? Mbembe. Si? Ni Murega. Thank you. Nimesema hivi eh. Ukiolewa na Mfulero. Eh? Mubembe ameolewa na Mfulero. Ukizaa watoto wote wanaitwa wa? Kwa nini? Sikia sasa. Ndio maana Mungu akasema sihitaji mwanaume ambaye yuko na mbegu, kwa sababu mwanaume ndio yuko na mbegu ya uzazi. Kwa hiyo mimi nataka mwanangu, nitafanya business na mwanamke tu na mtoto azaliwe, kwa sababu ninachohitaji ni tumbo peke yake, sihitaji mbegu ya mwanaume. Apigiwe makofi Adonai. Haleluya. Haleluya. Yesu akazaliwa kwa business ya Mungu mwenyewe pamoja na Maria. Mwanaume hakuhusika hapo katikati. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu alimwaidia ndani ya shamba la Edeni ya kwamba nitapitia mwanamke. Na yule mwanamke ambaye umedanganya, na mimi nitapitia huko, atazaa mtoto ambaye atakukanyaga kichwa, na ndio Yesu Kristo. Apigiwe makofi Yesu. Tunaenda. Tukomboe muda eh. Baada ya hapo sasa. Yesu akasema hivi, nimezaliwa, munifuate sasa mimi, niwapeleke ndani ya promise, niwapeleke ndani ya mji wa ahadi ambao mumeandaliwa tangu zamani. Lengo la Mungu ilikuwa nyinyi mukae ndani ya utukufu wake, ndani ya shamba la Edeni. Lakini mlipomkosea mkatupwa nje. Sasa mimi nimezaliwa, nimekuja kuwaita mara tena, mimi ndiyo njia ya kuwarudisha tena katika shamba la Edeni. Apigiwe makofi Yesu wetu. Ndio maana sipendi wengine wanaabudu miungu ya ng'ombe, kwa sababu ng'ombe, somo imesema ya kwamba tulipewa tuwamiliki wa ng'ombe. Tulipewa tuwamiliki hawa kina chui. Haleluya. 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 Ukiwa na rafiki yako ambaye anaabudu mnyama ama anaabudu mti, umwambie ya kwamba mpaka sasa na kuonea huruma kwa sababu umepotea. Wewe ulipewa umiliki wa nyama. Wandege wa angani wakikuona wanakuletea chakula. Ndio waliletea Elia chakula pale jangwani. Mungu anatuma kunguru, nenda ukalishe mwanangu. Oh, shakana dolaba in this place. Nasikia sasa uwepo wa Mungu unaanza kushuka kwa sababu waya zimeungana. Haleluya, apigiwe makofi Adonai. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Mkiniima makofi hapa nyumbani kwangu wananipigia makofi. Mkimuima Yesu makofi ndani ya ukumbi wa hekalu lenu, nasema ya kwamba kule nyumbani wao tumetoka, ndio kazi wanajua. Ah! Hakuna chifu kule. Kila mmoja na wamama na wababa tunalala chini. Tunamwabudu mfalme. Sisi sote tunalala chini. Hakuna mabishop ndani ya lile hekalu. Hakuna bishop. Sisi sote mbele zake tunaanguka chini. Kanisa mzima.
Sasa kuna mmoja alijua ahadi yake ambayo tutakwenda kugusa kwa haraka na nimalize. David alikuwa kijana mdogo kama mimi. Nilipenda kazi alifanya kwa sababu alitambua ni kwa nini. Mnaona? Sikuja kuanguka kwa mazaba. Ifungulie hiyo kitabu. Samueli wa kwanza 16 tutaanza 7. 16:7. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake, wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalie kama binadamu aangaliavyo. Maana wanadamu huitazama sura ya nje. Achia hapo, achia. Ah, moyo. Na hapana, hiyo Biblia yako sijaiamini. Kuna mwingine kuna Biblia nyingine? Kuna mwingine kuna Biblia nyingine? Nisomee hiyo. Hiyo Biblia yako inasema Mungu atazame nje. Anatazama wapi? Hiyo ni hatari. Mwingine anisomee tusikie. Kumi na sita mstari wa 7. Yes. Lakini Bwana akamwambia Samueli. Yes. Usitazame uso wake. Wala urefu wa kimo chake. Kwa maana mimi nimemkataa Bwana. Kwa maana mimi nimemkataa Bwana. Angalii kama binadamu angaliavyo. Maana wanadamu utazama sura ya nje. Bali Bwana utazama moyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndio hii nilikuwa nafanya hapa sasa hivi. Bwana anatazama moyo wa utoaji. Haangalie suti, haangalie masomo yako, haangalie wewe ni mtu wa kiasi gani. Anatumia mtu yoyote ambaye yuko na moyo wa utayari. Haleluya. Haleluya. Napenda nisikie mena kwa wamama huko nyuma. Usifungie hii huduma kwa sababu singa ziko wazi kabisa na waidia. Sitawadanganya na wala sitasimama kwa madhabahu ya Mungu ili nikudanganye. Napenda nisikie mena pande hile. Haleluya. Haleluya. Yes. Sema mena ya kutingiza enzi. Si kwake natania kwa hii business. Kwa sababu kwenye nimetoka nilikuwa kijana mbaya sana. Kijana muhuni sana. Muhuni, swaga swaga, ni mimi hapa. Nilikuwa mubaya tena mubaya. Wangapi wananijua wanyoshe mikono juu. Lakini aliponiokoa sipendaki tena utani. Sipendi kabisa. Sipendi. Kwa umri wa miaka 18 nilizaa kama watoto watatu wa mama tofauti. I don't joke with this business again. Mahali amenitoa nikikumbuka nasikia machungu sana. Naumia ndani. Haujalewa venye mimi nililewa. Nililewa mpaka kunyama munguo. Kunyama mavi wananipeleka hivi na wananilalisha kwa kitanda changu. Umelewa pombe wewe? Sikia. Ruka 17. Sura 17. Mstari wa 28. Mstari wa 28 Biblia inasema. Naye Eliabu mkubwa wake. Sikia hapo alipoongea na watu. Na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Yes. Akasema. Yes. Mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umewaachia nani?
Mimi nakujua kiburi chako. Ubaya wa moyo wako. Aha. Maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Tu. Bas, ishia. Aleluya. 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 Mungu alileta huyo kijana. Akaangalia moyo wake akasema, mimi nimetuma Samueli apake mafuta ndani ya nyumba ya Yese. Kwa sababu nimeona mna kiongozi ambaye anabariki moyo wangu. Ambaye anaingia ndani ya agano langu. Aleluya. Na akaambia, ndio ile 16 tumesoma, akaambia, tazama Samueli, unapokwenda kwa hiyo nyumba usiangalie majitu, usiangalie usomi, usiangalie urefu wala ufupi, kwa sababu mimi sitazame hayo, na tazama utayari wa ndani. Apigiwe makofi Mungu. Baada ya hapo sasa 17, kijana baba yake akamwambia, nenda ukapatie kaka zako kule porini kule Hona, pelekea ya kutumba hii chakula kule porini wako kwenye vita. Aleluya. Sijakutuma huko mimi kama baba yako Yese ili upambane vita, nimekutuma ili upeleke chakula na urudi nyumbani. Aleluya. Musikie mpango wa Mungu. Nimeletwa wayo ili nifike nihubiri injili na nirudi. Lakini yale niliyokuta, nasema ya kwamba ndiyo maana Mungu amenituma nikuje tununue speaker, tununue vyombo vya hii kanisa. Aleluya. Daudi alipofika kule, sikia pasta. Daudi alipofika kule, akaangalia, ndio hiyo sasa 17 tumesoma. Kaka yake alipomuona ya kutumba. Kaka yake alipomuona ya kutumba, akasema, mimi ni mkubwa wako. Na kujua vile tulizaliwa kwa tumbo ya mama, wewe ni mtoto wa kiburi sana. Umekuja hapa tu uangalie vita na uanze kwenda kurukaruka huko nyumbani ya kwamba umeona. Kwa sababu kaka yake alikuwa anaona kwa nje, anaona katoto kafupi, katoto ka kiburi, hajue kenye kuwa ndani ya huyo kijana. Sijue kama mmenielewa, mimi nitarudia kule nyuma. Nasema hivi. Kaka yake alikuwa anamjua ya kwamba yeye ule kijana hawezi kitu, nikachunga kondoo kule porini, ndani yake hamna ushindi wowote. Akamwambia, kwanza umefuata nini hapa? Ule mbuzi wetu umewaachia nani? Sasa hivi ni lazima waangalie mbuzi. Lakini wewe umekuja hapa vitani, unakuja kufanya nini? David, kwa sababu alikuwa anajua Mungu ni nani, alikuwa mpatanishi mzuri, alikuwa na waya mzuri, alikuwa na relasio mzuri na Mungu. Asira, wakati Goliati aliposimama anatukana taifa la Israeli, Daudi akajawa na asira, akasema, wewe ni nani mjinga ambaye hujatahiriwa unasimama kutukana taifa la Mungu? Asira ikampanda, asira ya taifa la Mungu ikampanda, asira ya nyumba ya Bwana ikampanda. Sijue kama mnanielewa ndani ya kanisa hili. Amen. Asira ilipompanda akasema ya kwamba yule sio kitu. Kwa sababu mimi nimetumwa niko miliki kati ya wanyama wote wakali. Porini ambapo nilikuwa, simba alikuja nikamrarua. Dubu akakuja, dubu ni nyama mwingine mkubwa anameza watu. Alipokuja nikamwambia, wewe dubu sio kitu, leo nitakumaliza. Nilifanya hivyo. Kwa hiyo Saulo, usiwe na wasiwasi. Leo mtumishi wako Daudi atakwenda Mfilisti huyu. Naye nitamweka kama ule dubu. Naye siku ya leo atageuka dubu mwingine. Siku ya leo Goliati nitamweka kama simba mwingine. Simba alipokuja achukue wanyama wangu, nilimrarua, nikamfyenda, nikammalizia kabisa. Na leo hii nitamweka chini. Mimi sitajibu. Kanisa ilitokea namna gani, tuendelee na hadithi. Mambo ilikuwa namna gani huko mbele? Usisome papa.
ni kitu tunajua, tunaviongeaka kama hadisi, kama magazeti. Tuongee ukweli, mambo ilitokea namna gani kanisa? Alikufa Goliati. Alikufa kwa nini? Alitumia nini? Ya. Aleluya. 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 Alitumia. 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 Simameni kanisa, tushangilie neno la Mungu. Shangilia neno la Mungu. Shangilia neno la Adonai. Hakutumia diplome. Hapana. Pastor mbona wewe? Pastor hakutumia lisansi. Hapana. Ah, siamini ya pastor mimi. Hakukuwa daktari. Alikuwa mchunga kondoo. Alikuwa mchunga kondoo. Papa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tunaangamia sio kwa sababu ya masomo. Tunaangamia kwa sababu ya kutokujua neno la Mungu. Narudia. Tunaangamia sio kwa sababu ya kukosa masomo. Tunaangamia ya kutokujua neno la Mungu. Yes. Mimi naona nimalizie tu hapa. Amaliza hivi mimi. Aleluya. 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 Sasa namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema hivi. Pasa simama tu. Unaweza kusimama hapa. Namaliza kwa kusema hivi. Tunakufa na kitu tunasema woga. Kuogopa, eh? Wakati Biblia imeshasema ya kwamba tutakuwa washindi, kunakuwa kitu ambacho tunasema tunauoga pia. Tunaogopa ogopa. Kwa sababu kuna kijana ambao mnamjua, shida yetu tunasoma Biblia kama gazeti. Kuna kijana ambao tunajua anaitwa Gideon. Nini kimeendelea kwake? Alikuwa na hiyo roho ambayo tuko nayo leo Marekani ya kuogopa. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15. Tusomee na tumalize. Waamuzi 6. Tunamaliza. Thank you pastor. Hivi nakurudisha mic. Asante sana. Waamuzi sura ya 6. Yes. Mstari wa ngapi? 15. Mstari wa 15. Biblia inasema. Biblia inasema. Akamwambia, "Eh Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?" Yes. Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika. Simamia kwanza hapa. "Eh Bwana, nitaogopa wabe, nitaokoa wabembe Marekani kwa jinsi gani? Tazama mimi sijue Kiingereza." Twende. Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Kwanza wanao stahili kufanya hiyo kazi ni wale ambao walifika wakasoma na wameshajua Kiingereza vizuri. Na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Tena mimi miaka yangu ingali midogo sana. Ilikuwa vizuri kuwe pasta Esobe na pasta Akoto kwa sababu miaka yao ni 40 na kitu. Bwana akaniambia, "Hakika nitakuwa pamoja nawe." Aha. "Nawe utawapiga wa Midiani." Nifungie hiyo Biblia. Moja. Nifungie hiyo Biblia. Ifunge tu. Ya kwamba nami nitakuwa pamoja nawe. Na kuhakikishia utawapiga na nitawaweka mikononi mwako. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna vita ambavyo vitainuka zaidi yako. Alikuumba ili uwe kiongozi. Na ukisimama ndani ya uongozi wako, ndani ya wazo la Mungu ambao tunaita ufalme wa Mungu, hakika utapata kazi kwa wale ambao hawajui Kiingereza, utapata kazi mbele ya wale ambao wanakijua. Natangaza, sikia, natangaza hivi. Application ambayo ulikataa kwenda kuweka ndani ya ile ofisi kwa sababu haujui Kiingereza, hiyo hali ya kuogopa
katika jina la Yesu kuanzia sasa nimeitoa ndani yako. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Hiyo hali ya kuleta visababu sababu ya kwamba siweze fanya hivi, siweze toa kanisani kwa sababu mshahara wangu ni mdogo, hali ya visababu sababu kuanzia sasa, kwa mafuta ambayo nimepakwa na ufalme wa mbinguni, nimekata na nimeondoa hiyo hali ndani yako. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Simama na ushangilie ushindi wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Amen. Kwa mtu wenye kubariki sana. Amen.